Sikiliza nikusimulie hadithi ya Dalikumbe. Ni hadithi inayosimuliwa kwa mdomo tu, inayohifadhiwa vifuani mwa wazee na kuhamishwa kutoka kwa wazazi hadi kwa watoto. Wakati wa usiku watu wanapokaa wakiota moto, ndipo hadithi hii huwa hai tena. Zamani za kale, kabla ya nyakati za sasa, palikuwa na mwanamke mmoja aliitwa Mariamu. Hakuwa na sifa za kipekee, isipokuwa alikuwa na moyo mwema na aliwakaribisha wasafiri waliopita karibu na nyumba yake ya udongo. Alikuwa akilima mtama na maharagwe kwenye shamba lake dogo na alifuga kondoo wachache. Aliishi maisha yake kwa amani, akijua vizuri mazingira ya jangwa analoishi. Alijua wapi maji huvuja wakati wa mvua, alijua nyota zinayomuongoza msafiri usiku, na alijua jinsi ya kuepuka dhoruba za mchanga zinapokaribia. Siku moja usingizi ulimwingia kwa namna ya tofauti na kawaida. Aliingia katika ndoto ambayo haikuwa kama ndoto za kawaida zilizozoeleka. Na katika ndoto hiyo hakumwona mtu yeyote, bali aliona mwanga tu ulionea kila mahali. Mwanga usioumiza macho, bali ulijaza roho yake amani isiyoelezeka. Kisha akasikia sauti ikimwambia kwa upole, "Ewe Mariamu, mwanamke wa moyo safi, utamzaa mtoto. Mtoto huyu atakuwa mwema na mwenye hekima kuliko wenzake, lakini kama ishara ya agano letu, macho yake hayataona mwanga wa jua, bali yeye ataona mambo ambayo wenye macho hawawezi kuyaona." Mariamu aliamka na kuwa na mawazo mengi. Jasho lilimtoka kwenye paji lake la uso, licha ya kuwa na baridi kali wakati wa usiku. Alikaa kitandani muda mrefu akiwa akijiuliza kama hiyo ni ndoto tu au ni ujumbe wa kweli kutoka kwa mababu au malaika. Siku zilipita na akashika mimba, na tumboni mwake alihisi uhai ukiwa wa nguvu isiyo ya kawaida. Alipojifungua, wanawake wa kijiji walimzunguka na kumsaidia, na mtoto alipozaliwa alikuwa mzuri, ngozi yake laini na nyusi zake nzito. Mtoto alitabasamu tu alipozaliwa, hakulia wala hakupiga kelele yoyote, lakini macho yake yale mazuri yalikuwa makubwa na meupe, hayakuona chochote. Mariamu hakuwa na huzuni wala ukata tamaa, hakujiona amelaaniwa, bali alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii, na akamuita jina lake Baraka, maana alijua hii si adhabu bali ni zawadi maalum. Baraka alikuwa na kuwa na uwezo wa pekee. Aliweza kusikia sauti za mbali, kutambua watu kwa watu wazao, na kujua wanyama wanaokaribia kwa harufu zao pekee. Alijua lini upepo utabadilika, alijua lini mvua itanyesha kwa harufu ya hewa peke yake. Na ndipo alioa na kuzaa na watoto, na watoto wake wote walikuwa vipofu kama yeye. Na hivyo ndivyo ilivyoanza Dalikumbe. Kizazi baada ya kizazi, nyumba baada ya nyumba, ukoo baada ya ukoo, watoto wanaozaliwa wanarithi upofu huo. Lakini wanakijiji wanasema ni agano la kale, si laana. Ndipo wanaposema hadi leo, sisi hatuoni kwa macho ya nje, lakini mioyo yetu inaona mbali zaidi ya macho ya binadamu wa kawaida. Kijiji cha Dalikumbe kiko mbali sana na miji. Kiko takribani kilomita 60 kusini mwa mji wa Timbedra na zaidi ya kilomita 1000 kutoka mji mkuu wa Nouakchott nchini Mauritania. Hakuna barabara ya lami inayofika huko. Ili kufika unatakiwa kutembea kwa miguu au kwa ngamia kwa siku nzima, ukivuka matuta ya mchanga na mabonde makavu. Mazingira ni magumu. Joto upanda hadi nyuzi 45 wakati wa mchana, na usiku kunakuwa na baridi kali. Nyumba zao zimejengwa kwa udongo uliokaushwa na jua, na paa zao tambarare ambazo wakati wa usiku kunapokuwa na nyota nyingi upanda na kukaa juu ya paa hizo kutazama anga. Watu wa Dalikumbe wanaishi kwa kilimo kidogo cha tende na mtama na ufugaji wa mbuzi na kondoo wakati wa mvua inaponyesha. Kijiji hiki kwa sasa kina watu wengi ambao watu wote wana upofu. Hakuna hata mmoja wao ambaye anaweza kuona angalau kidogo. Lakini licha ya upofu, wanakijiji wamejifunza kuishi kwa ustadi mno.
wanatembea ndani ya kijiji kwa urahisi bila kujikwaa. Wanajua kila kona na kila pembe yenye jiwe. Kila asubuhi inapofika, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wazee hufanya shughuli zao mbalimbali. Wanawake huanza na kusafisha mazingira yao kwa fagio, kisha kuwasha moto na kuandaa chakula. Wanaume hukusanyika kwenye mti mkubwa wenye kivuli na kuanza kupanga mipango yao ya siku. Watu wa Dalikumbe wamezaliwa na uwezo wa ajabu. Kuna baadhi ya wazee wana uwezo wa kunusa maji yaliyo ardhini, kwa kunusa mchanga na kusema mahali ambapo pakichimbwa maji yatapatikana, na wana uwezo wa kutofautisha kwa kunusa mchanga pekee na kusema sehemu ambayo maji ya chumvi au ya baridi yanaweza kupatikana. Vijiji vingine wanawalipa ili kuwasaidia kutafuta maji, na wazee hao wawili maarufu wanaoitwa Sidi na Ahmed wamekuwa kama ramani hai ya eneo lote la jangwa hili. Wazee hao hutembea kwa siku nyingi wakiongozwa na harufu ya upepo, wakipima ardhi kwa miguu yao, na wanapofika mahali panapofaa kuchimbwa, wanakaa chini, wanachukua udongo, wananusa na kusema chimba hapa na maji yatapatikana, na huwa hawajawahi kukosea. Lakini si wazee tu peke yao wanaofanya kazi, bali vijana na watu wenye nguvu hushughulisha na kilimo wakati wa mvua zinaponyesha, na wanaume hutoka na majembe yao kulima mashamba ya mtama, na wanafanya kazi kwa pamoja wakisaidiana kufyeka magugu na kupanda mbegu. Wanajua wakati wa kupanda kwa kusikiliza sauti za ndege na kubadilika kwa upepo. Wanawake hupanda mboga kama bamia na nyanya kwenye vijisehemu karibu na nyumba zao, wakitumia maji kidogo waliohifadhi kwa uangalifu. Ufugaji ni shughuli nyingine muhimu. Wanaume na watoto huwachunga mbuzi na kondoo asubuhi na mapema, wakiwaongoza kutafuta malisho. Wanyama hao ndio tegemeo lao la maziwa, nyama na ngozi. Wanawake hukamua maziwa asubuhi na jioni, na baadhi yao hufanya siagi na mtindi wanaouza kwa wasafiri wanaopita katika eneo lao. Pia wanakusanya kinyesi cha wanyama, wanakikausha na kukitumia kama kuni za kupikia, kwa sababu kuni za kawaida ni adimu jangwani. Sheikh mmoja, Mohamed Mahamudu, ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa, anaongoza msikiti katikati ya kijiji. Asubuhi na mapema sauti yake inawaita watu kwenye sala ya alfajiri. Baada ya sala anakaa chini ya mti wa mkunazi na kuwafundisha watoto Qurani. Watoto hukaa kwenye duara wakimzunguka, wakiwa na vibao vyao vya mbao mikononi mwao, wakiandika kwa wino wa kuchoma. Sheikh Mahamud anasema ilichukua muda mrefu mpaka kuweza kuwafundisha watoto Qurani. Anasema siku za nyuma alimwendea mwalimu aliyekuwa akiwafundisha watoto wa kawaida. Alikaribishwa na kupewa nafasi ya kufundishwa peke yake. Mwalimu alikuwa akiandika aya za Qurani na kuisoma mara kwa mara mpaka alipoweza kuzirudia na kwa kuzikumbuka kwa kuzikariri kichwani. Anasema kila siku ya maisha yake ilikuwa hivyo mpaka alipoweza kuhifadhi Qurani nzima kichwani kwa ukamilifu. Watoto anaowafundisha yeye, Sheikh Mahamudu anasema kuwa wanapoweza kuhifadhi Qurani nzima kichwani kwa ukamilifu, na huenda kuwafundisha watoto wengine katika maeneo mbalimbali. Wanawake wa Dalikumbe wanajishughulisha na ufundi wa mikono. Wanashona nguo kwa mikono, wakitengeneza nguo za kila siku na nguo za sherehe. Wanafuma makapu na mikeka kwa kutumia majani ya mitende, wakiyapamba kwa rangi za asili wanazotengeneza kutokana na mizizi na magamba ya mitende. Baadhi ya makapu hayo wanayauza kwa wasafiri wanaopita karibu na maeneo yao, au kubadilisha na chakula au baadhi ya vitu vingine muhimu. Pia wanatengeneza vyombo vya udongo kama bakuli na mitungi kwa ajili ya kuhifadhia maji na nafaka. Wanaume wengine ni mafundi seremala na wafinyanzi, wanatengeneza majembe, vijiko vya mbao na fimbo za kutembea zilizochongwa kwa michoro ya kipekee. Fimbo hizo ni muhimu sana kwa watu wenye upofu, na kila mtu ana fimbo yake aliyozoea mara kwa mara kwa miaka. Pia wanatengeneza nyavu za kuwinda ndege wadogo na mitego ya kukamata sungura jangwani. Wanaume wengi wadogo hujishughulisha na ujenzi wa nyumba, wakitengeneza matofali ya udongo na kujenga kuta kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini sio wakazi wote wa Dalikumbe wanaofanikiwa.
baadhi ya wakazi, hasa wazee wasio na uwezo tena wa kufanya kazi za shambani au watu wenye ulemavu zaidi, wanalazimika kwenda kwenye maeneo ya njia za misafara zinazoelekea mjini kuomba kwa wapita njia. Mchana kutwa kijiji kina shughuli nyingi. Watoto wanacheza kwenye mchanga wakifanya michezo ya kujificha na kutafutana kwa kutumia sauti peke yake. Wanaume wanakaa kwenye vikundi wakizungumzia masuala ya kijiji na siasa. Wanawake wanakwenda kwenye visima kuchota maji wakibeba mitungi juu ya vichwa vyao, wakitembea kwa udhabiti bila kuhitaji mtu wa kuwaongoza. Wanapokutana kwenye visima, wanawake hao wa Dalikumbe wanazungumza, wakicheka, wakibadilishana habari za familia zao. Maji wanayochota wanayatumia kwa uangalifu mkubwa kwa sababu wanajua thamani yake. Jioni inapokaribia, wanaume na watoto warudisha wanyama nyumbani wakafungia kwenye mazizi yao. Wanawake wanaanza kuandaa chakula cha jioni, wakisaga mtama kwa kutumia masaga ya mawe, wakipika kwa kutumia moto mdogo ili kuokoa kuni. Harufu ya chakula inaanza kutanda kijijini, ikichanganyika na harufu ya moshi na harufu ya mchanga. Chakula chao ni rahisi: uji wa mtama, mkate wa mtama, maziwa mara kwa mara, nyama ya mbuzi wakati wa sherehe, lakini wanakula kwa furaha na kushukuru. Lakini licha ya bidii yao, wanakijiji wanakabiliwa na changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni kutojaliwa na serikali. Hakuna zahanati, hakuna dawa, hakuna shule, hakuna barabara katika kijiji cha Dalikumbe. Licha ya kushiriki katika chaguzi za kitaifa na kuwapigia kura viongozi, wanapoomba huduma za msingi, wanakijiji wa Dalikumbe hawasikilizwi. Kiongozi wa kijiji Mohamed Mahamud anasema kwa masikitiko, ni kama sisi si raia wa nchi hii, ni kama tunaishi kwenye sayari nyingine. Mtu akiumwa na homa kali au ugonjwa wowote, kwanza wanajaribu dawa za asili wanazozijua tangu enzi. Wakikusanya majani ya mizizi kutoka jangwani, wanachemsha na kumpa mgonjwa. Na ikiwa hali inazidi kuwa mbaya, ndipo wanapoamua kumchukua hadi Timbedra, mji ambao upo kilomita 60 kutokea Dalikumbe. Wanamlaza kwenye machela iliyotengenezwa kwa ngozi na miti, kisha wanaanza safari ya siku nzima wakimbeba kwa kubadilishana, wengine wakiongoza njia kwa sauti, wengine wakibeba chakula na maji. Baadhi ya wagonjwa wanashindwa kufika sehemu ya kupata huduma za kitabibu, wanafia njiani. Na kuna baadhi ya wanawake wajawazito wanajifungua nyumbani chini ya mitende wakisaidiwa na wazee pekee, na watoto wengi hufa kabla ya kuona mwanga wa jua. Hii ndiyo historia ya Dalikumbe, hadithi ya watu walio na imani yao ya kale kuhusu Mariamu na ndoto yake, wanaoishi kwa bidii na juhudi zao wenyewe katika mazingira magumu ya jangwani. Wanalima, wanafuga, wanafundishana, wanafanya kazi za mikono, wanatafuta maji, wanajitegemea kwa kila namna, lakini wanapuuzwa na serikali yao. Wanaendelea kuishi, wanazaliana, wanafanya kazi na wanategemeana wao kwa wao. Wanaamini kuwa kwa kukubali hali yao, wanaheshimu ahadi ya mababu zao na kudumisha usawa wao kwenye jangwa la Dalikumbe. Usiku wanapokaa pamoja kwenye moto, wanazungumza na kukumbuka historia yao. Wanaimba nyimbo za kale, wanajua kwamba angalau wao si wapweke, wako pamoja. Na hadithi yao inaendelea hadi leo kwenye nyuso za watoto wanaozaliwa na macho yaliyofumbwa. Hii ndio Dalikumbe, si mahali pa kusikitikia, bali ni mahali pa kujifunza namna watu wanavyoweza kuishi kwa nguvu zao wenyewe, kwa imani yao na kwa mshikamano mkubwa. Ni kijiji cha watu ambao licha ya kila kitu wanaendelea kuwa na matumaini, na matumaini yao ndiyo yanawafanya wawe hodari, wanafanya waendelee na wanafanya wawe hai, siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, kizazi baada ya kizazi, na hadithi yao inaendelea hadi leo.